Our mother, who is the mother to Mr. Seed, Kenyan artist, ambaye mnamfahamu poa. So we are here with Cooper Kenya, ambao nataka tuzungumze nao kidogo because they have been arranging and planning also memorial and also the burial of our late mother. But pia tunasema pole sana, Mr. Seed, tunaomba mwenyezi azidi kupatia nguvu. And let mom arrest kwa amani. Cooper, uko aje? Habari zenu. My name is John Onyango Tolo. Nafanya kazi na Cooper Kenya. Cooper ni Kenya Urban People Association, ni welfare ambayo inasaidia wa Kenya wakati wamepata shida ya matanga. Cooper imekuwa in existence for the last 16 years na tuko na zaidi ya members 143,000 Kenya mzima. Mr. Seed, umekuwa member wa Cooper for a while now. Imekuwaje? Imekuwa poa. Sana sana not knowing kitu kaa hii itaja knock on yeah. My door. But venye ni knock, nikaenda kwao. Wame come through, man. Hata nyinyi mmeona. Yani sina hata words. Sema tu ni asante na any Kenyan mwenye ako hapo nje. Unajua si ati tunapanga kukufa ama tunapanga, lakini ni poa tu kuwa na insurance, you know. Yenye kitu kaa ikafanyika, wata come running, you know. Yeah, so nashukuru sana, yani sina hata words. Yani I think mimi ndakuwa na words straight next week. Ama I don't know. Yeah, but shukran sana John. John amekuwa amenishikilia mkono. Since askie hii story, amekuwa on call na Nicole, tunapanga hivi, tunafanya hivi, wamenisaidia sana, umeona. Hata casket ni ya kiheshima sana. Tomorrow we are flying to Kisumu, so yani imekuwa tu amazing. God amejionyesha yani. Yeah, so if you are out there, sign up to Cooper. All right, tukumalizia so that you can go have a rest. Cooper, how did you come up with to meet up with Mr. Seed? What we do as Cooper, tumekuwa tukitangaza mambo yetu kuhusu vile tunafanya kazi yetu. Siwezi jua nani anasikia huko nje na whether they are interested. But we have a way you can register online. So watu wana register. Even me, I was shocked to see Mr. Seed ni member wetu. So when he came, we check and we saw that he has been paying diligently. And then we took up the mantle. So he has been in the category ile elite cover. Elite cover ni cover ile ukipata msiba. Tuna package kama ya kufly body from Nairobi to wherever you are going, so long as ni Kenya. Tuna sanduku, executive coffin, tunalipa mochari bill, nguo, sanduku, loa, ringia, trolley na gazebo tent. And then tuna package ingine ya tents, plastic chairs and public address. But now that one being an elite cover, tuna screens, pia tunapatiana na dome tent na vitu zingine. So kama uko uko inje na you want this elite cover, you are very much welcome. Get in touch with Cooper. We are going to show you how you can register. Thank you. Maybe to Mr. Seed, tumeona pale your mother, watu wengi wamekuja kusaidia kuomboleza, and we understand that your mother was a mother to many. Maybe how do you feel the fact that you shared your mother with very many artists? Yeah. Na pia they've performed actually for you. Yeah. We na feel amazing. Because yeye anaonyesha nilikuwa na mama mwenye aliguza lives. Tulikuwa wengi manze. Yaani tulikuwa nyumba yetu ilikuwa na nikakutajia almost half of wasanii wenye mnajua. Na mama alikuwa hapo akitushow love. Hakuna siku moja ashaini treat better than hao wengine. Sisi wote tulikuwa na treat wa the same. Kama ni kugombanishwa tunagombanishwa the same. Naelewa. So ni alikuwa na heart kubwa yenye ili accommodate all my friends wenye nilimletea. Any person nilikuwa namletea namwambia mama huyu ni rafiki yangu. Alikuwa anamchukua. So mimi nashukuru sana na hiyo ni legacy pia. At least now she is resting. At least watu umeona people are saying good things about her and that's a blessing to me. Mimi mwenyewe nafurahi because at least people are talking good stuff about my mom. Yeah. Lesson you learned from your mom? Mama yangu yani ni mtu, personality yangu actually inatokanga from yeye. Hata ukinisoma vizuri, mimi ni mtu sikuangi na mambo mingi. When I
trend out there for all wrong reasons. Sijai kuwa na mambo mingi na kuanga tu nimetulia. So my mom alikuwa that type of a person. Sawa. Mm-hmm. Una smile na unaachia Mungu. Hivyo ndio amekuanga na hivyo ndio mimi niko. That's a very big lesson yenye nimekuwa nikipass kwa my kids pia. Yeah. All right, tunasema pole sana kwa msiba na mkitravel tu kumpumzisha, tunawatakia safari njema. Asante sana. Thank you guys for coming. Kwa wale wanyama kwa kitu support. Kwa wale wamesimama na mimi, yani Mungu awabariki sana. Yani thanks sana. Yeah. All right. Okay. And all the time, and that is his nature, right? My name is John Onyango Otolo. I work for Cooper Kenya. Cooper is Kenya Urban People Association, a welfare that provides funeral services. We have around 143,000 members countrywide. We provide funeral services in Kenya. We provide services like coffin, transportation of the body. We pay mortuary bill for 14 days. We clothe the body, provide lowering gear, trolley, gazebo, tent, tents, plastic chairs, and public address. So when we heard about Mr. Seed, sisi kama Cooper tulisimama na familia. Cooper, we bury every Saturday more than 40 people. And that is what we've been doing for the last 16 years. And today we want to celebrate a very incredible woman, a woman who has inspired so many people. Me as John, I was inspired by a woman, that is my mom, when I used to live in Korogocho. She joined the chama and she prepared me psychologically that one day she's going to die. And she chose me as the person who is going to make sure that she gets that decent send-off. And I joined Chama in disappointment, but I said I was going to start an association that is going to help Kenyans. Mamangu wakuzikwa kwa sanduku kama hii, alizikwa kwa sanduku ya 10,000. And today, Kupa is proud when we come and witness what we do to Kenyans. We are very happy and we are waiting for that day at Asisi tutaonekana pale kwa sanduku, and we are very much ready because tumejipanga, we have a cover, and we are proud that we are doing this because of what someone said here, legacy. One day we want to be remembered, and we are very much grateful. Sid, tumesimama na wewe, tunashukuru. And what we as Cooper, we want you to mourn easy. Usikuwe na stress, piga tu simu na mambo yako yanafanyika. We are very dedicated to ensure that we deliver. Thank you very much and God bless you.